Unajua baada ya Kickass torrenti kufungwa, watu wengi walipata shida sana kwa walipokuwa wanatafuta jinsi ya kuweza kudownload videos, vitabu pamoja na application mbalimbali kwenye mtandao kutumia kompyuta zao. Lakini nataka nijaribu nikuonyeshe jinsi ya kudownload hizo movies, application pamoja na vitabu kwa kutumia website nyingine ambayo ni tofauti na Kickass torrent. Labda ufuatane na mimi. Kinachotakiwa ni kwamba ukiwa na kompyuta yako, inabidi uunganishe kompyuta yako na data, yani maana yake iwe iko accessible na internet kama mimi nilivyo iunga hapa. Pia hatua ya pili, unaenda kwenye browser yako. Mimi natumia hapa Google Chrome kwa hapa, kwa utaifungua browser yako. Baada ya hapo, ili uweze kufanya kazi hii ya kudownload movies, vitabu pamoja na applications, thibitisha kompyuta yako ina application ya mutorrent au bittorrent. Unaweza ukaja hapa kwenye search engine, ukaja ukaandika neno file hipo like this. Ukiandika file hipo nakuletea hapa, kwa utaichagua. Kwa unaenda filehipo.com download free software. Kwa hiyo ukishaingia kwenye webpage ya filehipo, utatafuta ile eneo la kusearch kama kuna kitu chochote unakitafuta. Kwa utaklik hapo, utaandika neno bittorrent. Bahati nzuri ukishaandika bi inakuletea, kwa unachagua bittorrent. Kwa hiyo utakuta kuna list ya hizo program zinakuja zenyewe. Kwa hiyo unaweza ukatumia bittorrent hii ambayo ina megabyte 2.30. Kwa hiyo utaklik hapa kwa ajili ya kudownload program yako, lakini nafikiri ni uchaguzi wako. Unaweza ukatumia bittorrent au unaweza ukatumia mutorrent. Ngoja tu download mutorrent, tutabonyeza download. Tutafanya hivi kwa ajili ya kudownload. Utaklik hapa download latest version. Tuta kudownload program yote ya mutorrent, kwa sababu tunapoingia kwenye hii site ya Kickass, file zake tayari iko hapa na download hapa. Tutasubiri mpaka ishe. Kwa hiyo tayari program yote imesha kwenda kumaliza. Tunachotakiwa sasa ni kuifungua hii program, kuifanya installation. Kwa hiyo nilikwambia, cha kwanza thibitisha kompyuta yako ina hii program ya mutorrent au bittorrent. Kitu cha pili, tunataka kuingia kwenye ile site kwa ajili ya kudownload videos, applications pamoja na vitabu. Kwa hiyo utakachofanya, utaingia kwenye browser yako, utaingia kwenye page mpya. Sasa wengi walikuwa wakipata shida baada ya Kickass torrent kufungwa, walikuwa wanashindwa ni wapi wanaweza kaingia ili kuweza kudownload tena movies pamoja na applications pamoja na vitabu mbalimbali. Sasa hivi tunatumia badala Kickass torrent, kwa sasa inatumika kickass.cd. kwa hiyo utaandika, utakuja kwenye search engine, kama ni hapa juu au ni hapa search engine, utaandika kickass.cd, then press enter. Kwa hiyo itakuwekea search engine ambayo ni ya Kickass torrents. Itakuletea hapa search engine. Kwa hiyo utaklik, utafuta ina maana. Utaandika, kwa mfano unataka kudownload movie ya Jesus film. Kwa utaandika Jesus film. Then press enter. So you can see the Jesus film 1979 DVD. This is the video in GB 4. Na iko nyingine Jesus film project, story of Jesus, gospel of Luke, Bengali, ni video just like that. All of these, zote hizi ni Jesus film.
Kwa utaichagua wewe kutokana na ile type unayotaka, lakini pia utaangalia na ukubwa wa hiyo file yako unayotaka. Tuna sehemu ya size, muda ambao ilikuwa uploaded, ni wangapi walikuwa wameisidi, wamedownload. Kwa hiyo ni vitu vya kuviangalia. Lakini tunapokwenda kudownload, umuhimu wa kuweka ile new torrent unakuja kuonekana wapi? Haya mafaili yote yanayoonekana hapa, hizi ni torrent files, sio faili za kawaida. Kwa hili uweze kudownload moja kwa moja, unakuja kwenye huu mshale wa chini hapa, una click. Itakuletea torrent file ambayo moja kwa moja itaunganishwa na new torrent au big torrent. Kule ndiko tutakao kwenda kufanyia kazi ya kudownload video yako. Hii page haina kazi, ni kuikata. Kwa tunaweza kuona torrent file ina search hapa. Yes, imeshaanza kusearch, imekuja hapa juu. The Jesus film 4.36 GB. Kwa uta press OK. Tuna press OK. Tayari moja kwa moja inakuja kuingia kwenye MuTorrent program yetu hii ya MuTorrent. Inakuja kuingia, inaanza kudownload hapa. Kwa hiyo utaisubiria mpaka download itafika mpaka 100%. Hapa zinaonyesha 100%. Ikifika 100%, itakwambia tayari imeshafanya seeding na ndio itakuwa imemaliza. Ukitaka kustop, uta right click, then utaweka stop. Na ukitaka pause, uta right click, utasumia neno pause, just like that. Hii ni kwa ufupi, ni faida kwa wale ambao walikuwa wanahangaika jinsi ya kudownload videos, movies kwenye mtandao. Kwa hiyo sasa tunatumia kickass.cd badala kickass torrents. Lakini na hii pia inatumika kwa ajili ya kudownload application mbalimbali. Kwa mfano, unaweza ukapenda kudownload labda Windows 10. Na uzuri wa kickass.cd, unapata zile program ambazo ziko full activated, unapata na key zake. Kwa mfano ni Windows 10. Utakuja hapa utaandika Windows 10. Windows 10. Then press enter. Kwa hiyo tayari ukishaandika Windows 10 inakuja Windows 10 Pro version 1511 na GB 3.15. Kwa hiyo whatsoever, na hizo zote bado ni torrent file. So this is how, hivi ndivyo unaweza kudownload video, kama hapa alivyoandika movies, unaweza kudownload music, books, games, application, etc. Kutakia wakati mzuri. Asante.